Ebwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa movie? Karibu katika review ya Mad Max Fury Road. Leo unahitaji tumfahamu huyu jamaa aliyecheza movie hii ya Mad Max. Huyu jamaa anaitwa Tom Hardy, amezaliwa London, United Kingdom. Movie zilizompa umaarufu ni Venom 2018, pia Venom 2021. Na huyu dada pia anaitwa Charlize Theron. Movie zilizompa umaarufu mkubwa ni hizo hapo kama unavyoziona hapo, tazama kidogo kisha tuendelee na review hii ya Mad Max. Ebwana, hii ni Mad Max, inaonyesha baada ya miaka mingi kupita, baada ya vita vingi kupita, dunia itabadilika na kuwa jangwa na hakutakuwa na sheria. Yaani kila mtu atafanya jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Imoto Joe. Yeye aliunda genge lake kubwa kwa ajili ya uhalifu na kutengeneza miliki yake, kuwafanya wafuasi kuwa watu wasiogopa chochote. Yaani kufa ama kupona kwao ni kawaida tu. Leo nataka nikuelekeze maajabu ya hii movie. Maajabu ya hii movie, watu wa humu ndani wote wamedata. Yaani ni vichaa. Cha pili, magari sio samani, samani ni usukani. Inachekesha sana. Yaani gari utapewa bure ila usukani utauziwa. Na cha tatu, maji na chakula ni issue sana. Na pia movie hii action zake ziko kwenye magari na ndio maana ukaita Fury Road. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Max. Maisha yake ni mtu wa kukutana na mikasa mbalimbali kwenye jangwa. Na yuko peke yake, wala aongozwi na mtu yoyote. Maisha yake yako ya kuzurula kila kukicha na gari katika jangwa hilo. Lakini siku moja akakamatwa na wafuasi wa Joe ili wambadilishe kama wanavyobadilisha watu wengine kuwa imoto, yani watu wasioogopa kitu chochote kile. Na kuna nembo maalum unapachikwa kwenye migongo limadi, yani ujulikane kwamba wewe ni mfuasi wa Imoto Joy. Wakati huo huo, bibi Furiosa alikuwa anaelekea sehemu fulani ambako hawa Imoto waligundua kuna gesi. Furiosa akiwa na gari kubwa ambalo aliwahifadhi wasichana ambao walipanga plani kujikomboa mikononi mwa Imoto Joy. Wakina Imoto Joy walimtuma Furiosa bila kufahamu kwamba ana mpango wa kuwakimbia, pia akiwa na mdada ambaye ana mimba ya Mr. Joy. Baada ya safari kuanza kwenda kitambo kirefu, Furiosa akaachia njia aliyokuwa akielekea na kukona kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kuwakimbia kikosi cha Imoto Joy, kwa sababu wamechoka kutumikia katika kikosi hicho kwa muda mrefu sana ambao kutumikia mauaji. Ndipo kikosi cha Imoto Joy akagundua kwa kutumia darubini kwamba Furiosa amewasaliti. Ndipo vurugu zikaanza, wakajipanga kwa dhana ili wamnase Furiosa, wakaanza kugawana ushukani ili madi waweze kumpata Furiosa. Na kwa sababu Furiosa aliondoka na mwanamke ambaye ana mimba ya kiongozi, yani kiongozi wao ambaye anaitwa Imoto Joy, hivyo basi Imoto Joy akafunga safari na yeye kiwemo ndani ya gari. Safari hiyo kwenda kumkamata bibie Furiosa. Ndipo Imoto alimfungia Max mbele ya gari moja hivi ambao anaendesha mapacha wa kiume, na vita vikaanza sana kumfukuzia Furiosa. Baada ya kumfikia Furiosa akapambana, ndipo Max akajifungua mbele ya gari ambayo alikuwa amefungiwa na kujumuika na kina Furiosa na kuanza kupambana kwa pamoja. Japokuwa mwanzo wa kuaminiana kina Furiosa na Max, ila baadaye wakaaminiana mpaka wakafanikiwa kumaliza kikosi cha Imoto Joy na kila kitu kikavurugika. Yani kushane zikawa kubwa sana, Imoto akafanikiwa, hawa kina Furiosa wakafanikiwa kumaliza Imoto Joy, yani kumaliza kile kikosi. Japokuwa kikosi chote hakikuisha, kuna baadhi waliokabakia, lakini walisaliti amri kwa sababu kiongozi wao alikuwa tayari ameshamalizwa. Ndipo akina Furiosa na ndugu zake ambao walitoka kwenye kijiji fulani ambacho amezaliwa huyu dada Furiosa na kurudi kwenye ngome ya Imoto Joy, maana lengo lao waishi maisha ya matumaini. Kwa hiyo wakaleta utawala wenye amani katika eneo hilo ambalo mwanzo alikuwa anamiliki Imoto Joy. Lakini Max yeye akatoka katika sehemu hiyo na kuendelea na kazi yake kama zamani ya kupita na zurula kwenye jangwa. Yaani maisha yake ndo alijipangia kuwa hivyo. Lakini kwenye movie hii kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Nathan Jonas. Nadhani utakuwa unamfahamu, kacheza movie nyingi sana, kacheza yani anaitwa Big Giant, nadhani utakuwa unamfahamu. Movie hii pia imetoka 2015 Australia. Movie ambayo inamshike mshike mwanzo mwisho, Mad Max Fury Road. Yaani kichaa Max, ni movie kali sana. Kwa hiyo asante kwa kutazama video yangu mwanzo mwisho, subscribe, like, share au comment ili tuweze kuwa pamoja. Support yako ni muhimu sana.